Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Mede kutoka chako bora. Jusuizie updates za kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na mripoti zako Biologist Andrew mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulaisha sana kupata mfululizo wa bezi zetu zote ambazo kuna trend hapa Media kwa bogati. Yes, bwana moja studio ambazo ndio kumekeda ni visasa kwa mitandao ya jamii, moja studio ambazo zina trend na kuzungumza mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani pata mzungumzia dada Mange Kimambi bwana kumvaa mzizi majuma lokole na bosi wake bwana kubwa Diamond. Hii ni baada ya maneno kwa mengi sana kutoka jamii kwamba Juma Lokole kipindi fulani hivi kwenye moja ya posti ambazo aliposti ilionekana kwamba alimhusisha mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Mange Kimambi bana ana laana kwa maana kwamba alizana babake mzazi yule mtoto wa kwanza jikana kwa jina la Boke bana, kumbe Mange Kimambi alizana babake mzazi. Hii nilikuwa na kipindi kile bana Mange Kimambi kumzungumzia vibaya marehemu Dida, na ikumbuke kwamba Dida bana na mzizi majuma lokole alikuwa ni marafiki kweli. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akamzungumzia vibaya mwanadada Dida afu Juma Lokole akamwacha salama. Kwa hiyo kile ambacho tulizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Dida alikufa kwa kuathirika kwa maana kwamba aliacha dawa za kuathirika ndicho ambacho kimepelekea kusababisha kifo chake. Bwana mkubwa Juma Lokole alizungumzia hilo swala kwa kumwambia kwamba Mange Kimambi naye pia mbona ameathirika kwa maana kwamba naye pia ana laana ya babake kwa sababu alizana babake mzazi. Sasa ndio cha mtu kuzana babako mzazi kama vile ni laana. Kwa hiyo ilikuwa kama vile vita hivi ambayo ilianzishwa tokea kifo cha mwanadada Dida, na kulikuwa kuna hizo vuta nikuvuta kumtoka jamii. Na tuje tukaona sasa mwanadada Mange Kimambi alimzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole kusema kwamba amekuwa kisupport masuala ya ndoa jinsi ya moja kwa maana kwamba Juma Lokole na bosi wake Diamond bwana amekuwa akilika kwa maana kwamba Diamond kuna mtu ambaye anamla, lakini pia Juma Lokole amekuwa akiliwa na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikiweka wazi mwanadada Mange Kimambi, na ikumbuke kwamba Mange Kimambi bwana ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akipiga sana vita timu nzima ya Wasafi. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye atakaye kuharibu na bwana mkubwa Diamond bwana alafu Mange Kimambi amwache salama. Ndio maana Juma Lokole na Mange Kimambi wamekuwa kirushana sana maneno kisa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana hata siku ya jana tuliona Mange Kimambi bwana aliwahusisha watu wawili bwana mkubwa Diamond na mfanyakazi wake bwana mzuri bwana mkubwa Juma Lokole kwa kumwambia kwamba wanadhalilisha taifa kwa mambo ambayo wakiyafanya kwa tamaa zao za kupata mali, kwa kwamba Diamond bwana amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsi ya moja, lakini pia mzizi Juma Lokole naye amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsi ya moja kwa ajili ya kupata tamaa ya mali. Sasa kitendo cha wao kupata mali bwana amekuwa akilizalisha taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kusupport masuala ya ndoa jinsi ya moja, lakini pia kitendo cha bwana mkubwa Juma Lokole kusupport masuala ya ndoa jinsi ya moja bwana amini mwanadada Mange Kimambi all the from Marekani bwana amekuwa akilizungumzia hili swala kwa uchungu sana, kwa kila siku amekuwa akiwasanua kwa mtoto. Sasa baada ya kuzungumza haya bwana, baadhi ya mashabiki walizungumza sio kwamba Mange Kimambi amekuwa akitengeneza haya ili tu aweze kujipatia kipato, lakini pia aweze kuongeza followers kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini kusema kwamba Diamond sio ana support masuala ya ndoa jinsi ya moja ni kitu ambacho sidhani kama ni kweli, kwa sababu hata mwenye Diamond atashika kuzungumza sio kwamba ana watoto watatu ambao watu wamekuwa akiwafahamu, lakini kuna watoto ambao wengine ambao watu hawafahamu. Sasa ni mtu gani ambaye amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsi ya moja alafu ana watoto? Ni kitu ambacho pia Diamond alizungumza. Lakini kwa upande wa Juma Lokole naye pia alishakuweka wazi kusema kwamba naye pia ana mwanamke, lakini pia ameshazaa watoto wawili, lakini pia alishaposti hata picha akimuonesha mtoto wake. Sasa ni mwanaume gani ambaye amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsi ya moja alafu awe na mtoto? Lakini pia bwana mkubwa Juma Lokole alizungumza kusema kwamba kama Mange Kimambi anazungumza sio kwamba Juma Lokole sio mzima kwa maana kwamba analika, basi ampe siku moja ili watengeneze mazingira ya kufanya fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakizungumza shit kwa mtoto jamii kuona kwamba Juma Lokole bana analika. Ni kauli ambayo pia alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania kuhusiana haya ambayo amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kila siku kumchafua Juma Lokole kusema kwamba amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsi ya moja, lakini pia kumhusisha bwana mkubwa Diamond ambaye ni bosi wake mzee mzima Juma Lokole. Kwa hiyo ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa kileta vuta ni kuvuta tokea kifo cha Dida, na mwanadada Mange Kimambi ndiye ambaye amekuwa akizungumza haya kama vile kutengeneza mazingira kumchafua bwana mkubwa Diamond, lakini pia kumchafua mzee mzima Juma Lokole kwa kile ambacho amekuwa akizungumza kwa mtandao jamii kuonekana kwamba Juma Lokole na Diamond bwana amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsi ya moja kwa kuleta evidence tofauti tofauti. Na kama ni mpenzi wa Global Media, kipindi fulani hivi nilikusogezea post ambayo ikimhusu mwanadada Mange Kimambi akitaja sababu ambayo imepelekea kusababisha yeye kuzungumza usio kwamba Diamond amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsi ya moja na kutoa zile vivid example ambazo zilikuwa zikionekana kwamba ni kweli madhishi ile kwamba Diamond amekuwa akijihusisha na masuala ya ndoa jinsi ya moja. Kwanza kabisa Mange Kimambi alikuwa akizungumza kusema kwamba Diamond muonekano wake mzima kuna kwamba 80% ya bwana kubwa Diamond muonekano wake ni kwa sababu masuala ya ndoa jinsi ya moja, tukianza na aina kusuka, lakini pia amekuwa akibandika vipini puani, lakini vile vile amekuwa akivaa eleni, na ukimwangalia complete bwana kubwa Diamond anakuwa kama vile na mvuto wa kiki. Kwa hiyo kwa mwanaume kujibadilisha namna hii itoshe tukisema kwamba ana support masuala ya ndoa jinsi ya moja. Lakini pia Mange Kimambi alizungumza usio kwamba hata Diamond akiwa stage ni aina ya dancing yake bwana kubwa venye ambavyo anakatika inaonekana kwamba kama vile kusupport tu masuala ya ndoa jinsi ya moja, lakini vile vile mambo ambayo Mange Kimambi amezungumza usio kwamba Diamond venye ambavyo ana dress kwa maana kwamba muonekano wa nguo ambazo amekuwa akizivaa Diamond zinaonyesha dhahiri kwamba amekuwa akisupport masuala
masuala ya ndoa ya jinsia moja. Lakini pia Mange kama alizungumza sasa kwamba kipindi fulani vidamu ndio kuvaa vikuku mguuni. Sasa ni mwanaume gani ambaye anaweza kuvaa vikuku vya kike mguuni? Ni kitu ambacho kiukweli dhidi shida kwamba Mange Kimambe alitoa mifano kwa kusema kwamba bwana kubwa damu ni miongoni mwa wasanii ambao pia amekuwa kisupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa sababu ya haya mbali ya mention mwanadada Mange Kimambe kuonekana kwamba bwana kubwa damu ndi ana support hayo mambo kwa tamaa zake za pesa, tamaa za kupata mali, kwa hiyo amekuwa akidhalisha taifa. Lakini kwa upande wa Juma Lokole, mwanadada Mange Kimambe amezungumza sasa kwamba tena huyo sio kumzungumzia kabisa kwa sababu hata anaye support mwenzima masuala ya ndoa jinsia moja bwana mzee bwana kubwa Mauzinde alishokuweka wazi kusema kwamba Juma Lokole ni mwenzao. Sasa sio swala la yeye kuanza kulizungumzia, hakuna mtu asiyefahamu kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa ni kitu ambacho kimekuwa kwa trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii na watu kuzungumza mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambe, kama vile kuleta udhalilishaji hivi, kumchafua bwana kubwa Diamond, lakini pia kumchafua mzee mzima Juma Lokole. Na hii ni kama harambee hivi ambapo Mange Kimambe amekuwa akianzisha kutokomeza masuala ya ndoa jinsia moja, na timu ambayo ameanza nayo ni timu bwana kubwa Diamond, kwa sababu ni mara nyingi amekuwa akizungumza sana kuhusiana na Diamond, lakini pia amekuwa akizungumza sana kuhusiana na mzee mzima Juma Lokole, japokuwa watu ni wengi ambao support masuala ya ndoa jinsia moja, lakini ameanza nao. Na alizungumza Mange Kimambe kusema kwamba atakuja na listi ya wasanii wa kiume ambao wamekuwa kisupport pia masuala ya ndoa jinsia moja kishirikiana na bwana kubwa Diamond kwa ajili ya kupata tamaa zile za kujipatia mali kwa haraka. Kwa hiyo amekuwa akilizalisha taifa letu la Tanzania. Sasa wewe mpenzi wa media, kwa hiki ambacho tumesogezea, unahisi kwamba ni kweli Mange Kimambe yuko sahihi kusema kwamba Diamond amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na mzee mzima Juma Lokole, au amekuwa akiwachafua tu kwenye mitandao ya kijamii ili kujipatia kipato, lakini pia kuongeza followers kupitia mitandao yake ya kijamii? Drop your comment hapo chini juu kama tumesogezea. Ukidrop your comment kwenye comment section, tutapata na video. I hope mmejua tutafikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo. Ni kile mko na trend hapo media, mcho naomba tu nikuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno tuka subscribe. This is the voice of our logist Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Baki nasi for more update.